akiniuliza juu ya leader yuko huku, hakuna maendeleo na ndani ya ghetto life ni chungu. Wanakula kuku akipeleka kwa choo, na tuko hungry ndani ya ghetto tukingojea majoo. Ukiniuliza Ghana ringa, you go stupid. Tumiufanya vichwa zinauma kama dubi. Wana diamond of the one, they must be so choosy. The rap nowadays wanaifanya juu ya pussy. Stupid. Na hiyo ndio reason. So, right now, you're the only reason, right? Yeah. Only reason that I never left, right? Yeah. Had you right.